moja kati ya kipindi ambacho tukiwa tunaendelea kushuhudia matukio mbalimbali, matukio ya usajili hasa kwa msimu huu wa 2021-2022, tukiwa tunaendelea kushuhudia wachezaji mbalimbali wakiendelea sana kushushwa hasa ndani ya vilabu husika. Moja kwa moja ni miongoni mwa kipindi ambacho kiukweli tunasema kwamba viongozi wa timu wakiwa na wakati mgumu sana kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wale wachezaji walio bora na si bora mchezaji. Je, kitu gani ambacho kitakachoweza kutokea baada ya usajili? Kwa sababu tunaamini kwamba usajili kama vile ni kamari, unapoweza kusajili vizuri basi utafanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili, na ndio maana tunaamini kwamba msimu utakapoweza kuanza rasmi tuamini tutashuhudia mambo mengi sana. Lakini hadi sasa baadhi ya vilabu tayari vimekwishaanza kuwaacha rasmi wale wachezaji wao ambao wanaonekana kwamba wameshamaliza mikataba na hivi basi hawastahili kukaa ndani ya vilabu hivyo. Lakini pia ukiachana na wachezaji hawa ambao waliweza kuachishwa na vilabu hivyo, wachezaji wapya kabisa tunaona wakiendelea sana kushushwa kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021-2022. Ni miongoni mwa msimu bora sana, msimu ambao uliosheheni burudani nyingi sana, tunaamini kwamba ushindani utakuwa mkubwa sana. Basi moja kwa moja kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi ya Tanzania, house wengine ni Simba Sports Club. Tunaona mambo yakiendelea sana kwa moto na mambo yakiendelea sana kunoga baada ya kuweza kutangaza rasmi wachezaji wao ambao waliweza kuwasajili. Hadi hivi sasa tunaona ni rasmi sasa dirisha kubwa la usajili limeshaweza kufunguliwa rasmi kwa takribani mwezi mmoja hivi, wakiwa na nafasi hiyo ya kuweza kuifanyia kazi ni jinsi gani wanaendelea kutafuta wale wachezaji ambao watakaweza kuleta ushindani na kuleta mafanikio zaidi hasa ndani ya klabu husika ya Simba. Basi moja kwa moja kuhusiana na huyu mshambuliaji matata sana kutokea kule nchini DRC Congo anayefahamika kwa jina la Jean Makusu, ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye kiukweli amekuwa na uwezo mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye ukimfuatilia katika takwimu zake basi tutaamini kwamba huyu ni mchezaji mahili, na hivyo basi kuhusiana na jambo hilo, taarifa ambazo niweza kuthibitishwa kabisa kuhusiana na mchezaji huyo Jean Makusu mwenye uraia kule nchini DRC Congo zikisema kwamba klabu ya soka ya Simba hadi sasa inazidi sana kufuatilia mchakato wa kuweza kumaliza na mchezaji huyo, ambapo taarifa hizi kisema kwamba klabu ya soka ya Simba muda wote ule wanaweza wakamtambulisha rasmi mchezaji huyo Jean Makusu kama mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Na je, kuna kitu gani ambacho kitakachoweza kutokea? Mimi ni kwamba swala zima ni hivi sasa ni usajili ambao unaendelea, kikubwa tuweze kuwa pole na jambo litatimia kwa kila wakati, kama tulivyoweza kushuhudia rasmi klabu hiyo ya soka ya Simba ilivyoweza kushusha wachezaji wao wapya kabisa. Na moja kwa moja Jean Makusu kama atafanikiwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, basi tuamini kwamba ni miongoni mwa striker matata sana kiukweli, amekuwa na uwezo, na hii basi kupitia jambo hilo huenda klabu ya soka ya Simba ikafaidika sana na usajili kwa mchezaji huyu nyota matata sana kutokea kule nchini DRC Congo. Na sisi tukwambie tu hatuna mengi zaidi ya kukushukuru wewe mdau wetu ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kwamba tunakupenda sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kikubwa endelea kuwa nasi hapa, lakini pia fanya comment hapo, je, unavyotamani klabu yako ya soka ya Simba iweze kusajili mchezaji wa aina gani kati ya mlinzi, yani tukizungumzia mabeki, lakini pia mawinga, viungo wa kabaji na washambuliaji, unatamani waweze kumsajili mchezaji wa aina gani? Basi nakuomba fanya comment hapo kuhusiana na swala zima la usajili kwa msimu wa 2021-2022. Kikubwa tuendelee kwa nasi hapa kwa kugusa neno subscribe na pia hakisha unagusa na kengele. Asanteni, kwa hereni, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.